Nyota Nathaniel Chilambo anawaniwa na kikosi cha Young Africans. Mkataba wake unakwenda kumalizika na Azam FC. Na nafasi ya beki ya kulia kwenye kikosi cha Young Africans anaondoka nyota ambaye ametokea kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Ana misimu kadhaa tangu yupo kwenye kikosi cha Young Africans, Kibwa na Shomari. Kwa hiyo Chilambo anapewa nafasi kubwa sana, huenda akaingia pale kwenye kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kushindana na mlinzi wa kulia kutoka nchini Ivory Coast yao Kwasi. Hizo ni tetesi, tuvute subira tuone itakuwaje mpaka hivi sasa. Mimi ni Caesar Sports.